Advanced TV Vibes ya Advanced TV na Chief Maktaba. Leo nimekutana na jamaa wangu mmoja hivi mkali wa nyimbo za singeli, mkali wa kuruka mavoko. Hebu ngoja ajitambulishe alafu wewe utaelewa. Lakini usisahau Chief Maktaba ndo ninakuletea hiki kipindi. Kwa jina naitwa Palu Simela, ila kwa ngoma pendo ambayo imetendi sana naitwa Hasani Remix. Kwa majina wananiita Hasani, nimesikia natamba huko mtandaoni. Hasani ndio mimi nilofumwa na mke wa jirani, kufa au kubakwa nkaulizwa nichague nini. Msichokijua nilikuwa na bunduki kiunoni, na nilivyoitoa wote wakalala chini. Hasani nimepona wake za watu sitamani. Kama hivyo yani. Bwana ile ngoma ya Hasani unayoisikia, huyu ndiye mtunzi, huyu ndiye mwimbaji. Lakini tunataka tujue alifikiria nini mpaka kuigonga hiyo ngoma? Unajua mziki idea. Mimi sio kama ndo Hasani official, lakini nilivyosikia tu ile ngoma nikapata idea fulani ndo nikafanya vile yani. Kwa sababu hiyo ngoma ya kwanza kabisa ilipigwa na msanii mwingine na wewe ukatoa remix ya Hasani. Yeye mwenyewe huyo ambaye alipiga hiyo ngoma, ulizungumza naye nini mpaka mkaelewana? Yani yeye alikutana nao mitandaoni. Mdaoni shafanya challenge clip. Akaniambia good idea, nimependa ulichokifanya, maana sikutegemea kama mtu atafanya kama hivi. Kwa hiyo alini bless tu. Unaweza kumtaja msanii huyo ambaye alikubless? Msanii mwenye ngoma yake ni official Meja Kunta. Meja Kunta. Wengi tunamtambua akiwa anafanya vitu vyake kibao. Bana, nikwambie kitu. Hawa ndio ambao wasanii wanotuletea radha tofauti tofauti katika upande wa singeli, upande wa bongo flavor. Pia ni mkali. Lakini nataka kujua, hivi sasa hivi unafikiria kufanya nini katika ngoma mpya? Na magoma kibao na idea nyingi, kwa sababu siku zote ngoma zinafanana. Huyu mara kafanya hiki, ukafanya hiki. Ila mimi nakuja na idea zangu. Kila ngoma nitaotoa itakuwa ni idea ya peke yangu. Kipindi hewani ni vibe, na kama unavyojua siwezi kukuacha mimi nikawa nimepoa. Lazima nikuletee vibe la wasanii kama hawa wanaotufanya tunachangamka hatulali. Mchana kama usiku, usiku kama mchana, yani ile mapopo FC. Bana, hebu tuanzie ile ex wangu ameumisi utamu. Pale ulifikiria nini kwenye ile ngoma? Unajua narudi pale muziki ni idea, kwa sababu kila siku watu wanaachana na kila siku watu wanakutana wanapendana. Kwa hiyo ile ngoma nilifanya idea fulani kama bwana, muziki ni vibe, na muziki kama ninavyosema tena muziki ni idea. Kwa ile ngoma nilivyopata ki idea nikamcheki rafiki yangu ambaye ni D Voice, nikamwambia bwana na idea fulani. Alivyoisikiza haja akupinga, kwa sababu ni ngoma kali na idea kali. Kweli tukamtafuta Kinata, ndo tukaua goma kama mkaja mkalisikia mitaani. DX ameumisi utamu. Bwana ile ngoma kali hata mimi naikubali. Hata mara ya kwanza nilipoisikia nikampigia simu bwana Palu, bwana hiyo ngoma na mimi nataka unitumie, lakini niwe wa kwanza kuisikia kabla ya mtu yoyote. Naye alifanya hivyo kwa sababu ni mwanangu tana. Bwana Palu, nini ndoto zako katika music wa singeli? Mimi ndoto zangu kufika mbali, na ni kila msanii mwenye anazima awe na ndoto kama hizo, kufika mbali, kujulikana zaidi, sio Tanzania tu, paka kwenye mipaka na nje ya nchi zingine. Ni kweli, ndoto ni kufika pale ambapo watu tunahitaji, ndipo ambapo tunapakusudia. Lakini katika ndoto zako hazikosi challenge. Challenge ziko nyingi, changamoto ziko nyingi. Kwa mfano, ni kitu gani ambacho huwezi kusahau kikataka kukuangusha kwenye music wako? Yani vitu, kwa sababu ni haso ziko nyingi, haziishi. Unajua kuna muda mwingine mtu anakukatisha tamaa kabisa. Vipi unafanya nini? Angalia yule, muangalie yule. Yani kuna kuwa na changamoto nyingi. Na yani tushapata changamoto nyingi, kwa sababu muziki si unajua una changamoto, na sio muziki kitu chochote, hata kwa mpira nini lazima kuwa na changamoto. Sio wote wanaopenda wewe ufanye. Katika music sio wote ambao watakuwa wako nyuma tu. Kuna wengine watakuwa wako mbele wakikusupport katika hili na lile. Ni wangapi ambao wanakushika mkono katika hiyo kazi yako unaifanya tasnia sana ya music? Yani kuna wasanii ambao wananisupport wapo. Pia na ndugu zangu wa karibu, kuna Makodi Brand, Mabonye Brand, kina Meneja Lunya, Kinana Makodi. Wapo wengi, kina Mwisongo Designer. Wengi siwezi kumaliza yani. Tu lakini wapo wengi sana. Okay. Nje ya biashara ya music kuna kitu kingine unafanya? Fashion, mambo ya mavazi, nguo, tunauza nguo, maduka nini. Duka lako liko wapi? Mimi duka langu kwa sasa hivi liko Maputo, lakini na mpango kulihamisha nilipeleke Chamazi. Una duka linadili sana na nini? Ni bidhaa za nguo za kiume, t-shirt, majinzi, yani nguo za kiume, fashion kibao. Kwa mfano kama kuna watu wanahitaji kupata hizo bidhaa, wanazipataje?
kirahisi zaidi. Ya, tupo mitandaoni, ukinisearch tu Palusimela OG natumia, na kuna account ya Mabonye brand, Makodi brand zipo, yani ukitucheki mitandaoni unakuwa rahisi kutupata. Pia wakihitaji namba zako za simu, kwa mfano kama leo tunazungumzia kuna mameneja kibao wa music wakahitaji kukushirikisha na wasanii wakubwa wa nje na wasanii wakubwa wa ndani, wanaweza kupata namba zako za simu? Ya, namba zangu za simu ni 0687826168. Narudia 0687826168. Pia natumia TikTok Palusimela OG, nipo Instagram Palusimela OG. Ya, hivyo. Nilikuwa na Palusimela, lakini nisikuchoshe sana, maana yake nina mengi ya kumuuliza, tuna mengi tunataka tuyajue, lakini huwezi kujua kwa muda mmoja kwa sababu kipindi kina muda mchache sana. Hiki kipindi ni Vibe na mimi ni Chief Maktaba, nikuletea kutoka kwenye Advance Brand. Wakati mwingine tutakuja kumwoji na kuzisikia ngoma zake zinazoruka hapo mbele yako. Asante na kwaheri. Kapiga simu analalamika kani miss, weti anasema najutia kunichiti, na huyo baby mpya kirereni amfikish, na kwangu penzi lishapamba moto, yani napewa tu mapochopocho, au nijui sikujui, unipendi unaniongopea. Kwa jina naitwa Palusimela Shagi, nipo na Advance TV. Usiache kufuatilia kipindi cha Vibe, ni moto. Yo Vibes ya Advance TV.